Mwanza City College tuko mkoa wa Kigoma hapa kaskazini mwa Tanzania. Na nataka nikwambie tumefika katika mkoa huu na wanasema kila nyumba unapofika lazima uweze kugonga na wenyeji waweze kufungulia. Naomba nikwambie jambo moja. Tuelekee moja kwa moja katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Kigoma ili kuweza kupata baraka na kuweza kupokelewa pewa kibali kile cha kuweza kuongea na wana Kigoma, wanafunzi wa kidato cha 4, wanafunzi wa kidato cha 6 ambao wamemaliza katika kozi zetu 5. Tuambie kwamba chuo bora Afrika Mashariki na Kati ni Mwanza City College. Tuko hapa mkoa wa Kigoma. Tafadhali ungana nasi ambao tumeweka kambi hapa takribani wiki 2 ili kuhakikisha umma mzima wa Watanzania kutoka mkoa huu wa Kigoma wanapata habari yetu njema ya kujiunga na Mwanza City College. Ambatana nami. Kwanza kabisa mimi ni wakaribishe watu wangu wa City College ambapo mkurugenzi mwenyewe ndugu yangu Bw.Abubakari Ally lakini na timu yake yote ambao wanafanya kazi kwa pamoja kwenye college zote zikiwepo hiyo ya Mwanza City College, lakini wako Dodoma pia, Dar es Salaam na maeneo mengine, namna ambavyo wamejipambanua. Mimi nishukuru sana hasa City College ya Mwanza ambayo kwa sababu wakati inaanza nikiwa hapo, lakini pia wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kutoa wanafunzi maeneo mbalimbali na kuelimisha namna ambavyo wanaweza wakaja wakatusaidia katika jamii yetu. Mimi niendelee kuwakaribisha kwa sababu Kigoma pia tunahitaji City College waje waanzishe branch hapo. Na si kuanzisha tu, kwa sasa ambavyo hii iko Mwanza wanaweza wakatumia nafasi wanafunzi kutoka Kigoma wakaenda wakasoma maeneo yao. Na kwa sababu kozi hizi wenzetu wanafundisha kozi nzuri, kozi ya pharmacy, lakini ya dental, hasa katika kuhakikisha kwamba kinywa chetu kiko vizuri, social work wanafundisha pale, kozi za maabara, lakini pia udaktari wa tiba wa binadamu. Tuna imani kwamba wanafunzi watakaotoka Kigoma wakasoma kule. Na leo hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tumeona namna anavyoleta fedha kuhakikisha kwamba tunajenga zahanati, vituo vya afya, hospitali. Hawa ndio wataalamu wa leo, wataalamu wa kesho, watapata nafasi ya kuhudumia jamii kule kwenye upande wa afya. Kwa mimi ni watie heshima sana ndugu zangu wa City College. Kwa namna yoyote tukiongozwa na mkurugenzi ndugu yangu Bw.Abubakari, lakini wakiwa na wasaidizi wake bwana Mohamed na timu nzima, na imani uongozi umekamilika. Wako wakufunzi katika eneo hilo kwa maana ya City College ya Mwanza. Leo mmejitanua kuja mpaka huko Kigoma. Mimi niwapongeze, niwakaribishe sana Kigoma. Kigoma ni mji wa utulivu sana. Wananchi wangu ni watu wastaarabu mno, watu wanaopenda maendeleo, wanapenda elimu. Hivyo basi elimu hii ambayo mnaitoa Mwanza kwa maana ya kozi hizi ambazo nimezitamka, basi ni vizuri pia tukazisambaza kwa wananchi wa Kigoma wapate nafasi ya kujifunza, wakajua ubora wa kozi za pharmacy, kozi za matibabu ya upande wa kinywa, lakini social work, maabara na udaktari wa tiba, wapate nafasi wananchi wetu kujiunga. Waende wakasome, watoto wapate nafasi wasome kwenye hizo kozi vizuri, waje waitumikie jamii vizuri kwa uadilifu na uaminifu. Na nimejionea vijana ambao wamekuwa na ari na moyo kwa sababu wamepata nafasi hata kuja kufanya field katika Kigoma yetu, na walifanya vizuri wakati wakiwa field. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, niwakaribishe wana City College, lakini pia kuandaa wananchi wangu wa Kigoma mpate nafasi, fursa ni hii, tuwapeleke watoto shule wakasome, waende wakasome kozi hizo nilizoainisha hapo. Baadaye atakuwa msaada katika taifa letu. Hii ndio tunayotegemea sisi, kuona vijana wanasoma vizuri kwa kozi mbalimbali, na kwenye upande wa afya ndio kila kitu.
tunawaombea sana ili waweze kuungana pia na waziri wetu Umi Mwalimu, namna ambavyo amejipambanua huko na kusimamia upande wa afya. Tunaona mambo yanakwenda vizuri sana katika sekta ya afya. Hela ni nyingi kwa ajili ya maendeleo mbalimbali, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali, lakini namna ya kuleta vifaa tiba tumeona viko vya kutosha na huduma inapatikana kwa wakati. Hivyo basi City College tuungane na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha sekta ya afya inasonga mbele. Nawakaribisha sana.